Hali ya wasiwasi imevikumba vijiji vya Wusi, Kishamba, Chawia, Mwatate na Dembwa katika eneo bunge la Undanyi baada ya simba kuwavamia na kuwahangaisha wenyeji. Mtazamaji, katika kijiji hicho, baada ya hao simba kuweza basi kuzuru eneo hilo, na wakazi wa vijiji hivyo sasa wanataka shirika la uhifadhi wa wanyamapori kuwachukua simba hao, la sivyo watachukua sheria mikononi mwao. Wanakijiji wanasema wameona simba watatu wakizurura vijijini. Shida ni hizi simba. Simba zinatutatiza bwana. Zinatulia mifugo yetu hapa juu na hatuoni jambo lolote likifanyika. So far so good, ni kama wiki mbili tatu hivi zimepita tukisumbuliwa na wanyama na hatuoni jambo lolote likifanyika. Mimi ni mwana boda boda hapa hivi stage Kibayamari. Kazi yetu huwa tunafunga, tunaenda hata tukienda sana ni saa tatu, unaona. But sasa hii inabidi nyumbani tunarudi kitu saa 12 ndo tunarudi nyumbani kwa sababu ya hizi simba. Watoto ni shida kwenda asubuhi. Watoto inabidi wakae mpaka kama saa 2 hivi ndo wanaondoka kwenda shuleni. Na jiona natolewa kama saa 9 ama saa 10 kurudi nyumbani. Zimekula ng'ombe, mbuzi hata kondoo. Kwa hivyo sisi tunaomba tu watusaidie ziondolewe mahali pale busi.